Hivi, unahakika ni yeye umemwona? Na uhakika, siwezi kukudanganya, nikudanganye kwa nini? Huyu mwanamume nimemchoka. Unajua nimemchoka, yeye amenifika hapa. Hapa nakwambia. Umemwona wa same guy? Nimemwona huko ndani kaingia. Chumba hiki sio chumba hiki. Hodi. Sikiza nikwambie, mimi hela sina. Leo nimekuja na kitu hiki. Wala sitaki kupoteza muda. Mko wangapi hapa kwani? Si kama unatuona. Nataka tumalizane kiustaarabu. Sitaki kugombana na nyinyi. Mko wangapi? Egeri wanatengeneza wangapi? Wanne. Mko wanne. Hata ngoja niwaambie kitu kimoja. Ili tuishi vizuri. Kwani mnaona lami ninavyokuja hapa kila dakika? Naomba niwaulize, mnaona lami ninavyokuja hapa kila dakika? Si mmechoka na nyenyewe? Mnataka nini haki yenu, si ndio? Sasa leo mimi nataka niwape haki yenu. Mnaonaje? Ah, nini jibuni kwanza, mnaonaje nataka niwape haki yenu leo? Fresh. Fresh eh? Okay, basi sikiza nikwambie kakaangu kitu hiki kimoja. Mimi ninachoona hapa leo nataka niwape kwa mpalange tumalizane. Bahati yako, umekuja jinsia mbili tofauti. Kuja jinsia moja hapo ungeelewa leo. Chukua kujana. Mbona umekimbilia tu kaa huko na dada watu? Ah, nimeambia sogea hapa. Usikae mbali, kaa hapo jirani dada. Mbona unaogopa? Hapana. Ah, habari zenu? Salama. Wazima? Wazima. Za mtokapo? Sio nzuri. Ni kwanza kina nani kwanza? Tuwajue, tufahamiane. Mimi naitwa Mwijaku, huyo anaitwa Kumbuka. Ni kina nani wazetu? Mimi naitwa Naomi. Okay. Mimi naitwa Mengi. Mengi? Yeah. Si hapa tumeelekezwa na Masharafu. Eh? Kwa hiyo yani. Ehe. Sisi mimi hapa ni mume wangu. Kwa hiyo Masha anaelekeza nije hapa ili tupate ushauri. Karibu. Asante. Huyu mume wangu huyu nishamfumania zaidi ya mara 4. Hivi ninapokuambia. Hivi leo nimetoka kumfumania. Na mwanamke. Na mwanamke mwingine. Alafu nimeishi naye muda mrefu kweli. Naongea. Mna watoto wangapi? Bahati mbaya sijapata mtoto. Ila nimeshashika ujauzito mara 4 zinatoka. Kaka anaosema dada yako. Mimi nitangu zako. Ni kweli. Amekufanya zile mara 4. Eh. Lakini anasababisha yeye. Kwa nini? Mke wangu. Mpaka sasa hivi hajapata mtoto na mimi nataka mtoto. Kila kipata mimba inaharibika, sasa fikiri nafanyaje? Kwao mimi ndo nasababisha, si ndio? Mimi ndo nasababisha. Hivi mwanamume ana akili kweli huyu? Sikia. Mwanamume ana akili, mimi ndo nasababisha. Sikia. Ngoja basi. Dada sipa. Kwa nini jazba hivyo? Sio na jazba, nimekufumania zaidi ya mara 4. Mimi nabeba ujauzito unaharibika, afu unaniambia mimi nasababisha mimi? Hivi unafikiri wewe leo unaifurahia? Ngoja. Kwa hiyo huyu amekufumania zaidi ya mara 4 na umekubali kweli kufumania? Eh, amenifumania zaidi ya mara 4. Na ndio mimba zaidi ya 4 zinaharibika. Zinaharibika ndio. Kila ukishojuzi unaharibika. Eh, mimi sipendi, sio mimi. Mimi sipendi. Kwanza nikupe. Kwanza nikupe pole dada yangu, nikupe pole. Lakini ndugu yangu, wewe ni mwanaume. Naamini unajitambua. Na unajua heshima ya mke kwa mwanaume. Umeelewa? Huyu unayemwona hapa sio mtoto, huyu mzuri. Akisimama hapa, pap, hamna mtu atakayemwacha. Hilo unatakiwa ujue. Na dadangu, kuna kitu unatakiwa ujue. Matatizo yako yote ya diskari, mleta mimba kuharibika sifa nini, usijisi una tatizo. Wewe ndugu yangu, brother, una shida ya mtoto lakini wewe ndio una destroy hivyo vitu. Mimba kuingia kwa mwanamke inatinda lakini inashika mimba, lakini kuna vitu vinatakiwa viwe vimetengenezwa kisaikolojia, kimwili, hii kuwa tayari kupokea kile kiumbe. Unapompa huyu stressi, ndio maana mimba zinaharibika. Mimba zote zinakuwa miskari kwa sababu tayari unampa stressi. Mimba haitaki stressi. Bora umpe stressi ya kutokunywa chumvi, sukari, lakini stressi unazompa anakufumania.
na wanawake wengine. Anapokufumania huyu lazima mhemko unamshika, mchango mimba zinaharibika. Usifikiri labda ana tatizo, usifikiri ana kakosa, ana kasoro. Angekuwa na kasoro asingoshika mimba. Jaribu kumpa ujauzito afu jaribu kubadilika kichwa chako. Unaonekana handy sana, unajielekea unalea lakini mchafu. Mwisho utakuja kumuua huyo. Na wewe dada usije ukahisi wewe mgonjwa, usije ukahisi una tatizo. Wewe unataka unatakiwa mental health. Upate mwana saikolojia aweze kuweka vizuri. Ukipata mwanaume na unashika mimba vizuri. Mtu akaanza. Mental health. Sasa mume wangu anasema mimi na matatizo ndio bado kwa wanawake wengine. Hebu mwambieni mwanamume mwenzenu. Huyu hana tatizo, leo ni mpumbavu. Wewe ndio unampa maumivu huyu. Wewe ndio unamsababishia mimba ziharibike. Mimba inataka utulivu wa roho na nafsi na kiakili. Unapomsumbua huyu mtoto, huyu mwanamke mtu, usifikiri mtu yupo vizuri. Tena haswa, haswa mtu. Unapo si ajabu labda umempata kama vile zali tu la mentality. Kakustiri labda hata muendani. Kakustiri. Na wewe pengine ndio umemstiri, uongo kweli? Pengine ndio anakupenda sana kuliko wewe. Kwa sababu wewe sasa wewe penzi lake unajiona. Ukiangalia unamwona kama vile yule katuni maroka yule sanamu loka pale poster. Unaonekana kabisa wewe una yani ni mtu ambaye unapenda vile vitu vya ujana ujana. Ukiwa na mke kuna vitu unatakiwa uache.